Arimi ba majani ne bore chetrikare kuthithia na mpwe kuthiria wamba bora bakuga ne bogwechidwa na mbere ne kambuni chianto kiumbe kuyambe cha chia Chiaremi arankuruki bedre tuba kiura thirikare weka mitaratara kenda gotigera ne bakuwethirwa bakigwirirwa mashara ajaru ya rwao muthurumbioki na ripoti eji Kulinga na mwerekeria faktoria majani ya kithongo noe mathio karagania na ugete na ndeko ina biashara mwanya mwanya baraba mbite kuchumiria na kuambia kukulidari majani miundene ontubura kuwa biashara baba kaba kwenyange majani na business people wale jire miru na eba ilo yuka evreo ya ina wakashment ya majani pakia tezare miiba abendi ya majani na abendi chiringi 15 pakiro kala chiringi 20 bagata kodia bae bongwa nyanya ya kota kodirwa ya choka pak the market ito kuchuria kiuria the KFC ni wasese ni asese te ni izi ni ya lite that authority is it rigo pandia ya kota ya kadiwa ndasi ya kwa ruarimi ya choka da ile watu za factory we are concerned Amna bubu awi deresen siria abiashara baba kura majani kiumbe iduko beti kire badirunga mature nene kugura majani jaja gitumba kwenda thirikali tonyera nondo kapo konyaliria murimi ndu baba kugura license yao iteko baete kire badiruka in the villages within the tea buying centers within the nari kwa majani beja kugura majani sheria to beti kire license yao ibale baba kwa special tea yato kwa papo tea kia ndo kubona na to harba dikari si dia sereto te dina ver big way anto parea vengo na aja iba kare nave na senta chiao por miro que tabu gira majani eta na mu gira nare nare ore for one ora ora majani jaja ni digo business ki batu two ate ko bote de murim na anything kinya fataiza ate mo gorira ate mo dia fuel services yo ba ba to tasa ba badideria ale we Oni olampomba kwenda kena murimi wa majani ya karabu wega mburoka si chibwere te kuligerwa kuja kudhangike murimi wa majani no ntumuthie ne batena kingi gya kumofa batena fertilizer batena mbecha chithero tigera kana cha bonus pamuere amugurira kachi na mugurira kachi na ndai kulinga na karagania ari go ndubu batana mbere majani kedo ya kidhuka no ndu ya mwiri atuwe kinyo tuko na biashara baba batiko makamajani jaba kugura Currently, to quarry the IG. Now, the Baba Baja Kurunio Kuru, or Kora Maya Momo Mati. You know, to take the Vicuaso, Ka factory to quit the band and the two leaves. I walk the back of the factory. I have a resort to Marani Matina, Mayani. About Rima Mayani, Kayo Kaja Constantin, the two Mangaraka. So, you charge in Momo to Nayo, and to the Kuradikari, it's the area. Particularly to control these business people. Kuma kuya na factory na disabu na kura majani. Ndri mo ya uya ya kado tuku. Ya kauru watu ndo baba tena watu kubaira about the grid. Iu chaji mo. Ido mbare na roki dirikali nandi ni kube dikiri ya mboja factory pekato bakende majani jao na raba kwenda kutine nyo kurukira kitho kwe Mombasa. Ni mandi ya majani in the world. Itu ni very high. Kia kiteo property strategy chako kita ate chako market. Through the Ministry of Trade and the Ministry of Agriculture. And particularly, to kaya wa autonomy ya kwende majani directly. Every factory inya chwado kwe ayo. To get in direct sales. To habiki more money. And at times, to kwa continue to the auction in Mombasa. Kwa kwende majani ya store, ya mwaka. Ngiri Potra, Uru TV, Betamu Dolimburi.